Hello, hello. Mambo vipi washikaji zangu wa Tambu Motors? Ewane mshikaji wenu hapa Isa Tambu kutoka Tambu Motors Kinondoni. Asubuhi mimi nimeamka Bunju, niko eneo moja linaloitwa Kairuki Hospital. Mimi nakukaribisha sana asubuhi na biashara yangu bwana. Kuna Mazda CX-5, hii gari 2014. Imekuja na kilomita 67,000 tu. Gari ina muonekano mzuri. Gari na viwango vizuri sana. Mimi nataka mshikaji wangu wa kwanza kuja kuitumia gari hii. Njoo Kinondoni, uikague, unilipe milioni 33,500 tu. Mimi nakufanyia na usajili na kila kitu. Lakini ukija pia bado nitakupunguzia sana. Gari iko Kinondoni. Sasa hivi naitestia, niko na Bunju ili kuhakikisha gari ninayompa mteja wangu haimsumbui kwa chochote, haimsumbui kwa kila kitu. Mimi nakukaribisha sana utumie Mazda. Mazda ni moja ya magari ambayo ni mazuri sana. Kwanza yanatumia diesel, ina CC ndogo, lakini pia hata mwaka wake ni 2014. Etu wejiulize, unaachaje kutumia gari 2014? Mshikaji wako kwa Isa Tambu kutoka Tambu Motors Kinondoni. Karibuni sana.